Assalamu alaikum mwangalizi wote simlungo itan ripabari atu rehema na amani na zimine lini mahalani wote simjiparao. Ripara na bano kama kawainda ilojo mtekelezia ni itan ripabari atu ya shisi wa shamwali. Na zinu dezima dazanda na wipanga. Uyele haizina tija za zitabu hifiza fanyi wa umahawa alfumbili na kuminashenda ata upara umahawa alfumbili wa ishirini li akabaoni harmo mkensi wafanyishi ya hono mwali. Ifinali ya likupuwa lali igila ibuli ya mhono lele na otezo wa harmo mfumo unu. Iikipi ya lezami klubu li walana na oshinzi upande wa iwanru ame, upande wa iwanru ashede ekipi ya belumieri ya juaezi. Habar Kamil. Imadhwamana wa ibarnama jimaendeleo wabirili ya harmo ilijira la mwamba onena la jandu. Ino namna ya wuna izi hazi zafanyishi ya harmo ya mabavuyano hususwa ndi harmo umva wa msumu, dima, nina imatsunga. Soro ontibura Madina Bakar Kasim wa Kahavir. Ino barnama jorekebesha mafukumara aru ya msumu harmo umji wa Bandar Salama na manne harmo ilijira la mwambasa ikao, maili ntakuja na maili hoani. Liko lisaba wajau zide na urekebeshu ya harmo aljira la jandu ikao, mbili hanyamada ndaru nkangani na mbili hamavuna. Barna majino, gengi yao harmo adima, matunga yambuzi, bewajau na hazi za ubahazazi. Hazi ikao, gezingi yao hauta auheza ujumsomo bewajau na ubarikisha inyankiba. Zina zionabanu, harmo msafara rao fanya pia, ngamjosbutina mbeukaya, projezindu wa jina ikao, jad zinu hauzio kankuha na zinu la numero nde tartibu zirijei ziji harme maranya ili haina mru ya hisi monsi ya ukaya nge harmansi ya bili ya hisi tena ukaya yensingwa mfikiri yao hakai yonde kalima rishi yao o maleka ngarja onsi pia ngwa shukurie hena mna ya ukaya hena mru hahisi lefumvulahi kaundi ulianikiwa ne sirkali nane daula nane proje zenjeme kaundi wazifanyao chino shabaha wajau usoni mwema dhamana wabengu uvi wanruashe wajitolea harumwezi hazi mbali na mbali ili washinde wajile na ahali zao. Mamana muyelewe amba ya maisha ya leo ya liyo harumwe dunia kaya siruhusu mtu mama kenti amba mdindili yetude mwenye aja mbe. Na wamini elewa omba mtu mama aiti hantongo yo ukiri mana wayojo utonge sata mtume wahe aja jipare wakati mba ai basi lazima nimdunge mtumshe wangu mana kolusahi ankiba isengeze hadagoni. Ai jiti hadianyu demuhudzao isheosha mtumshe ile rizidi wanyesa inti kamili amba mtumshe waye mtulomba lazima nafikiri wa zaidi. Ulana na wapara ibarna majino wajibi wanazanzi mazino. Hawa katika onge wasaidi yao harumwe maisha yao kawainda. Leo tihimibano hafraha, nitukufu, nibwavu, ikao ya arjilia, ikao ndio na yao harumwe shubashangu. Na angu waboshe ya maraba waka iproje maendeleo iwahui, na angu wamia waibame, ili wawasulishe bahanu watahao, watu harumwe stambu walio nazo, na wakawasi wona namna ya ikaomba waipara harangu siku hizo taleo wapara furaha mordi yao. Waomba Mungu wapare na yangina. Tingeri haribu wa ujifereshea na ufereshiani ata upara leo rapara zino. Rijobenza ribolwe. Mana wasikara lemewa, alakari na ulemewa, mana hede maisha ya turika haribu wa uziro. Furahazini ika urasipara leo, ilistuma ini mbazinu za leo na meso na mbeli horenda ukamgu wa venze. Mana dihalo mba wana watu, waka kabisa harma tambu, bera ngudu waka tunu zile koli zao. Waimanda malikola alhamdulillah wasipara na kai wasipara wanango wapindi ntongo zao za wasto inshallah. Na wanani sidza yauka ibarna majinoi harami wa mali na ibarna maji ya maendeleo hamshirikiano wa serikali ya Komor. Hazikao ngezingi yao harumwe barna maji ya maendeleo usoni ya mwa 2030. Harma mva ununu, mikenti wararu wa ibarnama jimaendeleyo ufanyishi haa infumu unu hunu mwali. Madhumuni deo na izi hazafanya umaha unu nena otualia izu zalazi mwostilwe ndziani umaha ujao. Zube Donjila na Bakar Kasim wa Kahavir. Mkenti kawainda wa ishika usha ibarnama JPFSS wende na ufangishia hunu mwali hautanguliwa na Ahmed Mohamed mwanzishi jimla wabili wa iwizara ya isuha.
harma mkenti uno, wandi na ujimlisa zihazi sana na ufangishia, harma umaha 2021, biwajawo na utanganisa zihazi zingia harma umva wa imapisa. Harma mkenti uno wajawu, wandi na utia mhono zihazi jona na ufangishia harma umaha 2022. Shikashabaha usoni mwao wajawu ya uonesa zihazi sana na ufangishia harma imikaba lambali nambali ya iswa shamwali. Zatanabahilo wa unumaha zinatija angezunje mahalisi. Zihaza parhani harmwale panza ilo ranzi omaha jana mwazi huzi ilina 20 moja honda nasina panza la mezi 20 vanu hazi nyipanda mwana. Aswani rendo angalia rekado upandu wa husu e mapesa zihazi kawa wandufa nyani kwa mapesa. Menajizi nji wa huu wafaidi shiha wa shindi wa hundu ze mali za lazimu wa sana wabaha wa sane wa jijenge. Upande wa husu ze likoli za kaufanyiwa za kau kozi ndahazi menye hazi kau sedi ilo zifanyishihe rundu kani pafanyi hazi pandamu ana upande uo husu anaruma hunshe iswa shamwali mwai hora biharazo nsipia. Jiunanisi za weukai barna majia file sosio ino ingi anzia ninge na takdirani mahamiraru. Barna majika o ya hensiwa ili hauta hauringa fuvu harumwa umkondro wa imaranya biwajawu hauta hauhifadhi hususwa ni harumwa umva wa izahula. Harmo mva wa msomu, wanazioni watano diwanda na obulwa zana za msomu harmo ya hafla ya fanyishia infumura rino harmo ila miri ya mwali mchini. Zana ikao za pangi hana kaye, mikoba nina zangina. Na ino onzma ya rengwa na isha masha kardial hamsharikiano na ila miri ya mwali mchini. Ino namna ya utaha usaidia iwanru ikao kawazdishinda. Adelaide Hassan ikao ino wakala waisha mashakade ala hadaraji ya mwali ngerbo wengi wa maileji. Donku ngerengi yao warkoja warenga wanata prise en charge. Hamwai association rifiki rengi 5 wanata. Donku wabo manararenga harmwai komini ya mwali mjini. Indi mruwa handa imeri ya handa yafanya partenaria na wasi. Donku wabo ngeri suhete wezimeri zabaki ya mwazi komini zabaki je zifanye partenaria peut-être l'année prochaine comme quoi venir to shinda jeri saidi harmoi mwalipia amoi mwalipia kamili. Donc le haut renge wanatsa watsano ngiro suiveo le haut jarwaba cahier waba mikoba waba stylo waba crayon tout ce qui est fourniture wa johandisa amoi hamwa misomo yao harmonva wangina wa itandi fahabari atru. Miketi wa yele haizu za lawana na zitabithi za fanyiwa uyendele ya infumura rino harama ili jumba la multifunksione la fombuni. Madhumuni, deota haujua iznatija za paranoa harama istabithi zinu. Soro ontibura madina chan Mohamed Elamin wa kahavir. Hamadhumu ni ya utaha umrengi udhwama na waiwawade ukendro, iwizara ya unono hausaidi zwa mali, walu kungumanyo la dunia lishulihanao na unono yani umesi, linalisandu kula mali la dunia. Warengi anzima ya ufanya tabu hithi harumwe majumbadzi hiro ya mwali, ile utaha wajue zitambu sparihanao harumwe majumbadzi hiro. Baanda waendelea na stabu hithi haruma ujimlifu waishisu wa shamwali, infumoraru inoe madhwamana waishisiwa, nena yawe majumbadzi hiru, imamera na wasalia. Watangani haumoja ile uo na zinatija za parihanwa haruma umwezi wa Desambru mwa 2019 uja Avrili mwa 2020. Shikashabaha wajau waone zihazi na mnazindili yao, nena urekebesha izwe ikao, kazi sendandru nena utwalia za lazimu sluenziani imahaya jao. Wandu watanabai harumu wa mkensi uno ya ukai madhwamana wa majumba zihiru. Mwaparao tambunye ngimengun mwazo, ushashi wa wandu wa hazi nena zana harumu wa majumba zihiru mbali na mbali ya ishisiwa. Ito Abibu Hassan Ali Abdulanzizi asindindria hangu uvuka ili jumba la ziru la nimashiwa like jumba la upasuzi ile usahili shai wa kazi. Rahira nkuyadzichu harma zinongozo ngirparawa kamba denamna yo ngo mahala nongo ngezinjema ngo mahala ikamba ulio baundi za tambu zilazimishao ya kamba wasi madhwamana waishisiwa ilazimu rikenti na imadhwamana wa unono hadaraja ya ishisiwa ribadiliane mafikra atartahe baundi za solution ngo vjua parahani hawa waja huu baundi za tambu ya kamba imalalao ya lazimu ya parahanihe harmoi majumbano gobahano wakati ngashinda yakaa disponible ya parahana ngob wakati kamba ngaka haushashi
izo pia ndonga lazimu ya enquête yeri bao leçon ili rendera tirez leçon kula moja harumwa soma vamana ata zinongozo shinde zirekebishihe ukanazana zema nena wandwa hazi walio na utaalam harumwa majumba ziro nge mengoni mwezi juhudi za idaula ya Komor nena iwizara ya ununu Girindi leo na itaarifa habari ya tru, umru wa dewa nina wa mwalimu jiningu harma hali nziru, harma emiruyano, kuparhanoa ona haonyengi za masaha, nogu ikao itiyao hamu zaidi wakazi hawakatikao, ambaye masaha yanu ya tojua ya jina mawade mbali na bali. Halda Hamidini na chan Mohamed Elamin wafanya utasabari. Harma emiruyano kuparhanoa ona haonyengi za masaha ya tambalia. Haukosefu wabano wa uyalata, wanru wao jipara harmaizu wajibu za uyalata aini bahano. Rongo ijojua ijena mabwadi ya jao hasibabu ntama. Ulawana na stambu za maji kao wanru wengi wazien shiu makatiano harmai malaho, wanru wengi wajitekeleza harmai miro mwisoni mwa umfumo hawenda ufua nena ufanya rongo zangina. Walaubesha ni miro mengi yaha ya ama, wengi nmwai wanru wajitekeleza hawenda ufanya za haja zao. Ni miro ya haya. Banda miro ya haya, babo, isi nsama, ngezi babo, nyamalele, onada mungu alaru kwa jawa fuwe. Ngerujari fuwe, karisi fuwa, bengiru kama rafi, wasi wasi, wenda malahoni. Haba nda babo, onada mungu wabingawa isi nguo, waja, wajawa fuwe, ware ngezile, washukiza majini, banda mro kabusi, babo warenga imahumbi isi nguo zo, ikawamba, kasi njema, lazimu wazilati. Watahepanu wasi rienti rishie moro. Au wasi rienti malahoni hao. Babo njomi ya wananyatu mursaidie. Wanyuma thoma na ajamu juwa mba. Ritahe mana urahafuwa manadamu. Wado ununuwa manadamu. Zahanda. Mana marathi ngia mengi. Bela simu uriasaidie. Imarathi yano ritowe rifanyo urahafu. Ubarikisha imiro ikao ya shukao maji huno mwali. Ilazimishwa ikembwana libuavu usoni mwaka kila mru. Umkutuo imirisa wa naizintama ngezina hatuwa rinziru harumo ulanga bewa chao na imaranya. Harumo mva wa ispor, ilibaki ya la muiso, la ilikopwa, la iligi, la ibulia mhono liendele ya infumotino, harumo ishuanzasha bulisha Elhaj Ahmed Matwar. Na yunu ikaiti ya mtanzani isha mashabulisha asim klub sha Fumbuni na ile zami du basketi ya Fumbuni. Dangadu ikaoli kazakifu hama bisabina matano hafaida ya ekipu ya ile zami klub ya Fumbuni zube danjilan na bakar kase mwaka hadhiri. Hadir mwe wa shangiri zimbalambali wazi ekipu zombili de ifaz final ya ikupu de la ligi ya basket hadaraja mwali yanda na utezwa. Harmo ishwanza shabulisha Elhaj Ahmed Matwar, zekipu zombili nede Asim Club de Fumbuni, biwajao na ile zami du basket ya Fumbuni, wandi naonesa ujuzu wawo. Zekipu zino zombili zende na ulawana hama bisabini na matano, hama bisabini na mararu. Na ekipu ya lawana na ushinzi, de ile zami du basketball ya Fumbuni. Malangazo ikao yani na ufangishia harma hawa ya amani na usalama, biwajao na ushangiri zina utilua shime na iwashangiri zuwao mbali na mbali. Alhamdulillah machiviri hausuri kapsi mru amana na mru, kapsi mru aremana na mru. Kwa mwenye haa, yani machi leo kwa mwenye halaka wajirita problemu, alhamdulillah. Angirana hama hawa ya furaha, wasi mashweri ni madhamana alhamdulillah warlungao. Kwa jiviwa, no, okazioniba ufusafare para la shidara renga ikupu ya leo. Kipuza mwali, simbili zanruame, ya rai premier, rai deuxième, watoka, amazifazi. Nana ekipu mbiliza wanruashe. Ekipu ya mjaezi ya para ikupu. Nana ekipu ya mboni deuxième, ya ja deuxième. Watoteza zmachizu, en décembre. Abo yuhiru wa Coupe de la Fédération. Wano irkamaz fazi regional. Deujo ya uka ifaz national ya Coupe de la Fédération itona na uhandisa umwezi wa Desembre kabili. Asim Club ya Fumbuni biwajao na ile zami de basketball ya Fumbuni watona na wakili ishisi wa Shajumbe Fatima. Deujo ya uka malangazo maudiano ya enda na ujadidisha wa mkogumo baina iwatezaji biwajao na iwa nruwa wa shangiri yao. Di harma ya nukutuwa ino, di erdo na wakazakifu itaarifa habari ya tru.
kabla ya wasula hanar tuda na mnani sitani izima daikao za kazanda na wipanga. Uyele haiznatija za istabhifi zafanyi wa umaha 2019 ataupara umaha 2020 ya kabaoni ya harmo mkenti wafanyishi ya hono mwali. Ifinali ya likupwala ligelaibuli ya mhono lidena otezo wa harmo mfumono. Iikipi ya lezami klobo liwalawana na oshi ndi upande wa iwanruame. Upande wa iwanruashe de ekipi ya belumieri ya juaezi liwalawana na oshi ndi. Wapulikizi wanza na tabano di tarifa habari ya tru indona wakaza kifu na wasingeri mbushuri ya onimbi tebari na majinjema pamoja na televizyon ya nyi ya taifa na mkwaheri.